السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين ولا عقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله أوصيكم ونفس بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خلق الانسان علمه البيان صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن. اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا بادكم حميد مولى سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمن أماني ونمتوم عليه الصلاة والسلام نقوى بندوى وإسلام تُكِي كتكا مستكوية يَمُشُو katika mwaka wa miladia mwaka wa 2023 kwa hesabu tangu Nabiiullah isa tukihesabu kihijri tangu mtume alaihisalam kugura ni 1400 na zaidi yote haya ni masiku addhaharu kuluhu lillah zama zote ni za mola subhanahu wataala siku zote ni za Mungu na zama zote ni za mola subhanahu wataala kwa hesabu itakavyokuwa wahesabu kufuata jua kihesabu kufuata mwezi yote ni masiku ameyatawalia mola subhanahu wataala ndugu wapendwa mengi ambayo kwamba mwanadamu yafanya katika maisha yake yakimbilia mwanadamu watoto wake kuwasomesha uwakimbilia mwanadamu wanawe watukuke kizazi chake kisiwe pale kitakapokuwa kila siku kila wakati kiwe chapiga hatua ndio yule mzazi ambaye kwamba yamtoa mwanawe akampeleka madrasa kusoma atamani mwanawe awe atahifadhi qurani atamani mwanawe ae atahifadhi hadith atamani mwanawe ajue mambo ya dini na akimtoa mtoto wake kumpeleka shule atamani mwanawe awe atapata kazi nzuri baada ya kusoma afaulu katika mitihani yake na katika masomo yake lakini ndugi zangu waislamu kuna vitu vingi ambavyo kwamba watu huvielewa tofauti na vinavyoeleweka kuna vitu vingi katika maisha wanadamu huvielewa kinyume na vinavyofaa kufahamika mwanadamu atashindwa kutofautisha kati ya uoga na ushujaa awezekana mtu akawa ni shujaa lakini akafanya kitendo watu wakamwambia huyu ni muoga wanadamu wakashindwa kutofautisha kati ya kujipanga kibajeti zako za maisha na kati ya ubakhili wakamwita mwenye kujipanga kimaisha yake wakasema huyu ni bakhili hatoi kumbe mwenyewe amejipanga kimaisha na yako mengi ambayo kwamba wanadamu huyaelewa kinyume na yanavyofaa kueleweka miongoni mwayo ndugu zangu kuna tofauti kubwa kati ya mtu kuwa na ilmu na kati ya mtu kuwa na tabia njema sasa leo ndugi zangu waislamu tuataka tuyapambanue haya mambo alfarqu baina wal-akhlaq. tofauti kati ya ilmu na tabia sisi tumetosheka ya kwamba kila msomi ana tabia mzuri tukashindwa kujua ya kwamba awezekana mtu akawa hakusoma lakini akawa na tabia mzuri tofauti kati ya mambo mawili haya tabia ni kitu kando na ilmu nayo pia ni kitu kando hizi ni sifa mbili ambazo kwamba zikipambana kwa mwanadamu zote mbili kwa wakati mmoja ndio kila mtu atakalo hili awe ana ilmu na awe ana tabia mzuri lakini kuna uwezekano wa mwanadamu ana ilmu na hana tabia awezekana mwanadamu akawa ana tabia lakini hana ilmu nikisema neno ilmu ndugu zangu maana yake ni nini je ni vile ambavyo kama twaelewa sisi ukamsikia mtu atoa wa khutba mzuri ukasema huyu ana ilmu je ndiyo hivyo wenye kufasiri wasema kalimatu lilmi hiya masdarun lilfili alima kisema ilmu ni masdari ya kilma kitokanacho alima alima yaclamu ilman waljamu ulum wingi zaitwa ulum hizi ni ilmu nyingi sana tukisema alima shaia amejua kitu tupendelea nini shaira bihi amekitambua na tukisema alima shaia ilman amejua kitu wa ilimu manake arafahu amekijua pia yaweza ikaja maana ya ilmu ni kwamba bimana aiqana bihi ni mtu kuyaqinisha kuwa na yaqini na jambo wasadaqahu na akalisadikisha pia yawezekana ikawa alilmu yani idraka shaia ala haqiqatihi kukijua kitu kiuhakika wake ni ilmu ukajua hii ni chumvi ni chumvi yafanya kazi gani yafanya kazi ya chumvi pia ni miongoni kati ya ilmu lakini ukakijua kitu kinyume tutasema huu ni ujinga sukari ukaiona ni chumvi chumvi ukaiona ni sukari tutasema huu ni ujinga kwa sababu umekijua kitu kwa kinyume nyume giza ukalifanya ni mtana mtano ndio ukafanya ndio giza lakini ukaojua huu ndiyo mtana basi ni miongoni mwa kujua yanayojulikana kiusawa wake na tabia ni nini mpaka eyotasema huyu ana tabia mzuri alakhlaqu jamu khuluq akhlaq ni tabia nyingi sana eh, akhlaq ni tabia nyingi sana ambayo yatokana khuluqu tabia moja maana yake ni kwamba huwa dinu wltabu sajiyya tabia ni dini tabia mienendo tabia ni kujua kuvaana na kuelewana na kuzoeana na watu walkhuluq asema kwamba tabia suratu insan albatina ni sura ya mwanadamu ya ndani tunaweza kukuona mzuri kwa maumbile lakini undani wako tukaa hatuujui sisi umevaa kanzu umevaa kofia waonekani mtu na adabu zako intelligent lakini tunapokuja kukutafuta sasa undani wako ukawa ni mchafu wa tabia kuliko hata ule ambaye kwamba amevaa nguo ambazo kwamba sio za adabu wala sio za heshima kwa hiyo tabia ni suratu linsani albatina ni sura ya mwanadamu ya ndani wa hiya nafsuhu nao ni ile nafsi yake waausafuha na sifa za nafsi yake wa maaniha na maana ya nafsi yake almukhtassatu biha ambayo kwamba amehusika nayo hiyo ndiyo tabia sura ya mwanadamu lakini ndani yake ndio yenye kusema wakasema huwezi kumjua mtu mpaka uishi naye na hutoweza kumjua mtu mpaka usafiri naye safari ndefu na ndio utajua ah kumbe huyu mtu ni mshirikina ukiishi naye yule mtu kwa muda au usafiri naye safari ndefu ambao kama mtaweza kuzungumza taweza kuamiliana utajua kwamba kumbe huyu mtu ni mzito wa kitu fulani ama ni mwepesi wa fulani kwa sababu sura ya mwanadamu ya ndani hutoijua kwa siku mbili taumnnanlw wanawake wakiwa wamewapenda lakini kisha baadae wakawaata mpaka kuwaona kwa sababu alikuwa hajajua ile sura ya undani wake yule mwanamke alipokuja kutambua undani wake akajua eh, kumbe huu uzuri huu ndani yake kunjifita haya amtaki tena na ni wangapi wawalooana ikawa hawapendani lakini baada ya kujua undani wa ule mtu alivo ah, kumbe sura sio tabia aweza akawa mtu sura yake imekunjana lakini tabia yake mashallah ni mzuri na awezekana akawa mtu sura yake yacheka na bashasha lakini ni hian raimu fi ndani yake ni ibilisi wanazuoni asema wal khuluq khalq wal, wal khuluq asema umbile na tabia fil asli katika asili waidu ni moja umbile la mtu na tabia zake katika asili huwa ni kitu kimoja Lakin, asema lakini khusa bil hayat asema umbile limehusishwa mapambo vile unavyoonekana ni mrefu ni mfupi ni mnene ni mwembamba hii ni liumbile lako lakini wakhusa khuluq tabia zimehusishwa nini bilquwa wassajaya almudrikati bilbasira namna utakavoishi na watu namna utakavotangamana na watu tabia zako ambazo kwamba hizi hazionekani kwa macho haya huonekana kwa nyoyo kumesemwa ya kwamba alkhuluqu sifau mustaqirra tabia huwa ni sifa ambayo kwamba imetulia fi nafsi katika nafsi ya mwanadamu fitriya au muktasaba iwe tabia ile ni umbile ni malezi ambayo kwamba umepokea kwa wazazi au kwa mazingira ambayo kwamba wayaishi au iwe ni tabia ambazo kwamba umezi ukawa wewe ni muafrika lakini una tabia za kiulaya ukawewe ni mkenya lakini tabia za kitanzania sababu ni tabia muktasaba umezituma umeziadapt kwa watu wengine si zako sasa sasaiwezekana ni tabia ambazo kama umeleleka nazo au ni tabia ambazo kwamba umezituma kwa watu wengine ambazo kwamba dhatu athar hizi tabia huwa zina athari fi suluki mahmudatin au madhmuma iwe ni tabia ambazo kwamba zitasifika au ni tabia ambazo kwamba mtu atatukanika nazo kwayo hii ndiyo maana fupi ya neno alkhuluqu fupi katika maana ya alilmu ilmu ni kitu kama tulivyokieleza na alkhuluqu tabia ni kama namna tulivyoieleza sasa kuna tofauti ndugi zangu kati ya mtu kuwa na ilmu na kati ya mtu kuwa na tabia mzuri pamoja na kwamba ilmu ni sifa mzuri sana kafa bililmi fakhran an yaddaciyahu man la yuhsinuhu yatosha ya kwamba ilmu ni fahari hata yule mjinga pia hutaka aitwe mwanachuoni kuna watu katika dunia tuaishi nao sisi hakusoma alifika rabi lakini atakakionekana ashumiwe mkono atakakionekana atukuzwe hana lolote ajualo sifa nzuri kule kutukuzwa kwa sababu sababu kila mmoja apenda kule kutukuzwa kwa ya ilmu wakafa biljahli dhamman yatosha kwamba ujinga ni tusi ni aibu anyatabaraa man huwa minhu maana nyingine yule mjinga huwa hataki sifa yake ya ujinga lakini fi lhaqia ni mjinga hajui chochote lakini hata kuambiwa ni mjinga pamoja na kwamba ujinga si tusi ujinga ni sifa ukiamba wewe ni mjinga kwamba kasome uzielewe uzijue uzipate ufahamu basi ilmu ina utukufu wake kwa sampuli kama hiyo alilmu yarfacu baitan la imada lahu tuambiwa kwamba ilmu huyaweza kunyanyua nyumba na nguzo aliposema utlubu lilma li walau bissin itaftani ilmu hata kama ni china Maona mambo jibriji, likatolewa kwenye maji chini huko likaja mpaka juu na gari zikapita china mfupi lakini atatengeza kitu ambacho kwamba kwa mwenyewe kwa utashangaa namna alivyokitengeza mtumesaala asema zamani huku kwamba tafute ni ilmu hata kama ni china kule kuna vitu vingi ambavyo kwamba wale watu mwenyezimngu subhanahu wataala amewapambanua na wengi katika viumbe wake sasa ilmu yaweza kunyanyua nyumba ambayo kwamba haina nguzo waljahlu yahdimu beit lizzi sharaf. na ujinga yaweza kuvunda nyumba ya utukufu na nyumba ya heshima mtu na heshima zake mtu na adabu zake aweze akavundwa na mtu mjinga nawezekana mtu mwenye ilmu akatengeza mambo kwa muda mrefu wajinga wakaja wakavunja kwa hiyo ilmu ina utukufu na tabia pia nazo zina utukufu wake ndio mwenye kusema akasema wa idha usiba alqaumu fi akhlaqihim endapo watu watapatwa watapata msiba katika tabia zao fa aqima alaihi wa waawila nenda akawashi wasimamishie matanga na vilio kwa sababu wankosa jambo tukufu sana wankosa tabia nenda akawafanyie matanga watu kama hao kawalilie vilio va wa kuombolezawa wamekosa jambo tukufu sana katika maisha yao ndio mtumi alayhi wa alayhi wa aliposema kwamba dunia imelaaniwa akasema maluna hii dunia imelaaniwa malunu ma hata alokuwa ndani ya hii dunia pia nayo yamelaaniwa illa yamelaniwa isipokuwa utajo wa mola subhanahu wa taala wama walahu au aliman au isipokuwa alima ya mola na mwenye kupenda dhikri na msomi au mwenye kujifundisha hawa hawana Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala lakini vilivyobakia mtume asema kwamba dunia ina lana isipokuwa imelaniwa la ukikaa ukawa ki Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala huingii katika laana umekaa ikiwa wasoma ilmu huingii katika lana umekaa ukiwa umsomi unayo elimu we huingii katika laana lakini usiokuwa katika hizo utazipata laana za mwenyezi mungu subhanahu wataala qala sufyanu thauri angalia matatizo ya watu ambao kwamba wametosheka ya kwamba kule kuwa na ilmu bila ya kuwa na tabia au wakajiona kwamba elimu zao ndio tabia zao khatari ya mtu kujiona kwamba kule kuwa na elimu ndio kuwa na tabia ndio wengi wanaoharibu ulimwengu kwa sababu watu wakakaa wakauangalia ulimwengu na sura yake kisha wakatwa sifa au mienendo ya maisha yao wakaenda wakayatoa kwa wanazuoni ambao kwamba hawana tabia mtu amesoma mashaallah amefika thanawi amefika kulia ameenda mpaka doktora amekuwa dokta haswa na shahada kubwa katika ulimwengu lakini akakosa tabia huyu ni mf ni mfisadi mkuu hata kuliko yule mjinga ambaye kwamba uwa swali kwa sababu ye amesoma ye ana ilmu lakini ilmu yake imemkosecha tabia ndio yule balambimba aura alipokuwa amesoma na darasa lake huhudhuriwa na wanazuoni wengi lakini alipokuwa hana tabia ndio takuambia kwamba ilmu ni kitu kingine na tabia nacho ni kitu kingine aura alikuwa ni alim lakini hakuwa na tabia mzuri Mungu subhanahu wataala kwenye qurani alimpiga mfano na mbwa akasema famathaluhu kama thalil lkalbi mfano wake mtu huyo ni kama mfano wa mbwa tu tahmil alayhi yalhadh au tatrukuhu yalhadh ukimbebesha mzigo mbwa atahema na ukimwacha bila mzigo mbwa atahema hana tofauti kati ya kubebeshwa na kutobebeshwa ndiyo mfano wa balam binbaaura alikuwa ni mwanachuoni katika bani baniisrail lakini hakuwa na tabia mzuri na ndiyo leo ulimwengu waharibika kwa sababu ya wanazuoni wasokuwa na tabia ndio utaona hata wakati wa kuoa au wakati wa kuoza mtoto mtume akasema idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu anapowajilieni mtu ambaye kwamba mutairidhia dini yake maanake iwaswali yuwafunga wafanya matendo ya dini lakini kisha na tabia zake pia anazo ni tabia za kuridhisha huyo mpeni mke lakini akiwa atakuja hata kama ana sijida kubwa au ni imamu wa msikiti au mwadhini lakini hana tabia. Hafai kupewa mke huyu kwa sababu ataharibu hatotengeza sababu tabia ndizo ambazo kwamba zatengeza salahu amrika bil akhlaqi marji'uhu faqawwi min nafsi bil akhlaqi tastaqimi. Ahmad Shawki yasema kutengezeka mambo yako yote ulimwenguni ni tabia. Iregeshe nafsi yako katika reference ya tabia italingana. Sufyan thauri asema yuqalu asema kwa sehemu ya kwamba taawadhu billah jilindeni na mwenyezimngu jilindeni kwa Mungu subhanahu wataala min fitnati labidi kutoka na fitna ya mtu mjinga mwenye kufanya ibada jilindeni sana naye huyu mtu hasomi hakusoma hajui lolote lakini ni mfanya ibada mkubwa sana jilindeni naye huyu sababu awezekana akaja akaanza kutawadha akaanza na miguu aweza akaja akatawadha sioshe mikono sababu hajo hajajua furudhi za udhu ni zipi wala sunna za udhu ni zipi aweza akaja hapa akawaswalisha asijue sedu zao yapigwa vipi asijue salamu zapele kwa namna gani ikawa hajui mpaka ahkamu sala lakini yule swali hakosekani msikitini lakini si msomi kichwa chake ni kitupu jilindeni naye mtu huyo muombeni Mwenyezi Mungu awalinde na mtu kama huyo wafitna fajir tumeasema tena mujilinde kwa Mungu na fitna za mjuzi muovu ajua qurani vizuri amesoma vizuri akiingia qibla kila mmoja atafurahia kwa sauti yake anavyosoma qurani akitoa hadithi za mtume utasema, kana kwamba alikuwe katika hadhara ya mtume salatu wasalam ajua kila kitu katika dini lakini ni muovu muogopeni huyo huyo na aiio naye mungu awaepushe na fitna zake mtu kama huyo faina fitnataha asema fitna za watu hawa fitnatun likulli maftunin ni fitna ya kila mwenye kufitinika yule yofanya cibada lakini si msomi huyu hafanyi chochote lakini ni mjuzi muovu lakini ajua kila kitu hawa wote wawili ni wabaya sana katika ulimwengu fasadun kabirun alim mutahatik wa akbaru minhu jahilun mutanasik asema fisadi mkubwa ardhini fasadun kabirun fisadi mkubwa hapa ardhini alimun mutahatik ni yule mjuzi anaojua kila kitu lakini yuwafanya maasia wala hajali akbaru minhu lakini mkubwa kumliko yeye jahilun mutanassik ni yule mjinga mfanya ibada huyo ni mkubwa kuliko mwanachuoni ambaye kwamba yuwafanya maasi kwa sababu yule mwanachuoni pamoja na kuasi kwake siku lau atataka kurudi atajua namna ya kurudi sababu yeye jua swala iko vipi funga iko namna gani ibada ziko vipi sunna zitekelezwa namna gani lakini huyu mjinga pamoja na ibada zake lakini atakeleza kitu asichokielewa yuaje yuo swala labda taswatul fatiha hasomi yuaje yuo swala lakini hajui atahiyatu yasoma namna gani huyu ni muovu zaidi ni akasome kwanza ndio hajafanya ibada waqala makhul mwingine akasema ya kwamba innahu la yati ya ala nnasi ma yu'aduna bihi hayatoajilia watu mambo ambayo kwamba wameahidiwa Mungu subhanahu wataala ametuahidi mambo mengi kwenye qurani yatakayotokea kabla, yata kabla ya kusoma Mtume mtumi salla alaihi wasalama ametuahidi mambo mengi ambayo kwamba yatatokea kabla ya kusoma mengi sana kutakuwa na fitna kadhaa kutakuwa na fitna hini kutakuwa na jambo fulani kutakuja hichi kutakuja kile masoko yatakaribiana wanawake watatembea uchi haya yote mtu ameyasema kwamba yatakuja karibu huyu bwana asema hayatokuja yale ambayo kwamba watu wameahidiwa yatakuja hata yakuna alimuhum mpaka ifikie mahali yule mwanachuoni wao yule mjuzi zaidi yule mwenye ilmu antanu jifati himarin atakuwa yonuka uvundo hata kuliko mzoga wa punda ifikie mahali yule mwanachuoni yule awe yonuka uvundo kuliko mzoga wa punda atanukaje uvundo ni kwa sababu kila maasi yako kwake ukija katika ushirikina ni yeye yuongoza pamoja na kwamba yajua aya ya mkataza ushirikina ukija katika kuiba mali za watu yeye yuongoza kuiba mali za watu pamoja na kwamba yajua ni dhulma afanyayo ukija kwenye uzinifu aongoza katika hilo ana ana haramu tele pamoja na kwamba yajua la taqrabu zina ukija kwenye kutembea na wake za watu aongoza katika hilo pamoja na kwamba ajua ni madeni yamejiekea basi ikifikia hapo ujue kinachoahidiwa kilichoahidiwa na mtume na mwenyezi Mungu kitakuja polepole baada ya kuwa wale wajuzi watakuwa watoa uvundo hata kuliko mizoga ya wanyama qala alayhi wa alihi wasallam mtume asema katika hadithi raaitu lailata usriya bi nliona ule usiku nilopelekwa isra na miraji safari marufu katika rajab mtume alipelekwa zake mpaka Maqdis kutoka eh, Makkah mpaka Maqdis na akatolewa kutoka Maqdis mpaka mbinguni safari marufu aliyaona mengi alipokwenda kule mbinguni asema miongoni mwa aliyoyaona kule asema raaitu rijalan nliyoona watu turadhu shifahuhum yakhatwakhatwa katwa na makasi midomo yao bimaqaridha nar kwa makasi ya moto mtume asema nikasema mimi ya jibril hey man haulai wale nkina nani qala jibrili akanambia kwa kusema haulai khutabau min ummatik wale ni makhatibu wa ummati wako watu wenye kukaa na kutoa khutba mungu atulinde atuhifadhi wale ni wale makhatibu a wenye kukaa na kuwaedhea watu ndio wale wanakatwakatwa katwa midomo yao kwa makasi ya moto wa jahannam lakini walikuwa na sifa gani hawa je alikuwa ni kukhutubu peke yake la walikuwa na sifa wako nao sifa gani hiyo yamuruna nasa bilbiri walikuwa wakikaa wakiwaamrisha watu mema wayansauna anfusahum na wanasahau nafsi zao wahum yatluna alkitaba afala yaqilun na huku wanaisoma kwani walikuwa hawana akili wao khatari ya wajuzi ambao kwamba hawafuati sheria tabia zao ziko tofauti na ilmu zao amesoma lakini tabia ziko mbali anawaamrisha watu tabia mbaya yule shekhe khatibu siku moja alikaa akawambia watu neni ndugu mwenye nguo moja ampe ndugu yake mwenye nguo mbili amsaidie ndugu yake nguo moja mwenye nguo tano angaleo ampe na nguo amsaidie basi akatoa hutba ya kwamba watu wasaidiane mwenye viwili ampe mwenzake kimoja mwenye vitatu wasaidie na wengine mwenye shilingi tatu ampe mwenzake shilingi yani alizungumza kuhusu kutoa kila moja yamemathiri katika moyo miongoni mwa wasikilizaji pale mwanawe ikawa yupo na ile yozungumza baba azungumza ambia watu wakatoe mwana pale pale baada ya hutuba tu kuisha baba kwa kuwa yuko, yuko msikitini atakaa zuzuze na watu na yule na huyu atachelewa kwenda nyumbani mwana si atatoka aende zake nyumbani afungue kabati atoe kanzu tatu za babake zile nzuri azipendazo kataka zigawanye katafuta maskini mtaani ambao kwamba hawana mavazi jama shikeni kanzu hizi anza nani ah mzee ametuhimiza kata kutoa na naona hizi kanzu ziko nyingi za mzee shikeni kawapa maskini baba hajui amemaliza na kuzungumza na watu akasalimiana nao akarudi zake nyumbani juma iliyofuata amwambia mke wake mama watoto wake nitolee kanzu fulani leo nda kutoa hutuba e, naomba kanzu fulani akitafutwa kanzu haionekani kanzu ziko wapi zilikuwa hapa hata tatu ndo haziko akaulizwa kijana vipi asema baba ile hutuba uliotoa kwamba watu wapeane mimi nkaanza na hapa nyumbani nikaja nikafungua kabati nikatukua kanzu nikazipeana baba mzee alitoaeno akasema mwanangu we sisi ni wasemaji wafanyaji wapo sisi wa mwenye kusema tu lakini wenye kufanya huwa wapo sisisi si, si, wenye kufanya sisi ni si, wasemaji ndio haya ambayo mtumi alwasalam anakwenda kuyaona siku si sinda like mahatibu na wanazuoni wanakatwakatwa katwa midomo yao kwa makasi ya moto kisha jibrili amwambia ya kwamba wale ni wale wenye ilmu wenye kutoa hutba kazi yao ilikuwa ni kuwaamrisha watu mema kisha wanazisahau nafsi zao wao hawatekelezi na wanazijua aya za wanazijua hadithi lakini hawafuati lakini akija kwenye mba na kuzungumza machozi pkamachozi hey, khatibu, khatibu, zake mashaallah lakini yeye mwenyewe yuko mbali na maneno anaoyasema kabura matan inda llahi an taqulu mala tafalun zimekuwa kubwa hasira za mola subhanahu wataala kwa kule mtu kusema asilolifanya usiwahimize watu, watu jambo ambalo kwamba mwenyewe jambo kwambawewenyewambol walifanya jiambie mwenyewe kwanza uliache kisha nauambie na wenzako kwamba waache kulifanya ambalo kwamba ulikuwa we walifanya kwanza qala lauzai asema alimamu lauzai ya kwamba wailun adhabu kali waidu ni wadin fi jahannam kisikia wail ni kawanda liko kule motoni kawanda hili si kawanda la mpira ni kawanda la adhabu ndani ya moto wa jahannam kuna kiwanja kule sasa wail asema huwo uwanda huo lilmutafaqihina kwa wale wenye kuijua fiqhi ngalia uwanda huo adhabu sio kwa wenye kuuza mihadarati sioko wenye kuuza bangi sioko wenye kuuza mungoka hapana ni wale wenye kujua fiqh vizuri fiqh aijua kinyume nyume Hi, huu uwanda watauingia watu hao lakini wameijua fiqhi lighairi libada wameisoma fiqh si kwa ajili ya ibada kwa ajili ya watu wawasifu kwamba sisi tuna ilmu tabia mbaya ndio pale ilmu iko kando na tabia zake ziko kando ilmu sio tabia na tabia sio ilmu sio kila mwenye ilmu ana tabia mzuri na sio kila mwenye tabia mzuri ana ilmu. Awezekana mtu akawa hakusoma lakini Mungu akamruzuku akajua kuishi na watu hata kuliko yule aliyosoma na ana ilmu. Nawezekana akawa mtu ana ilmu kubwa kwenye kito chake lakini akawa kila mmoja yeye ni mhasimu wake ni mtesi. Tuna kila mmoja mtu mzima ametana nao lakini ukimwangalia ni mtu msomi ajua aelewa kila kitu kwamba haifai uislamu kuishi namna ile lakini ameteta na kila mmoja katika mtaa huku amesoma na kuna mwingine maskini hata hakusoma hajui aya hajui hadithi lakini ajua kuishina watu na waislamu na wasiokuwa waislamu basi wailun lilmutafaqihina lighairi libada ole wao adhabu kali itawapata wale wenye wa kuijua fiqhi lakini sio kwa lengo la ibada walmustahilina lihurumati bishubuhati na wale ambao kwamba kazi yao ni kuwahalalishia watu mambo kwa shubha kwa vifananishi visivyoeleweka bwana watoa zaka na zaka sasa watakuikimbia aata kuikimbia zaka sasa wajua e, zaka ili utoe mpaka uzungukiwe na mwaka mali yako uanze mwaka mpaka mwaka kuisha ndio zaka yako utaitoa hiyo ili uiepuke zaka wewe ikifika karibu watakumaliza mwaka mali ile mrithishe mkeo

kwa hiyo anawahalalishia watu jambo bishubuhati w ukija ukiangalia wakuta kabisa katika sheria za fiqh mtu kutoa zaka mpaka iwe ile mali imezungukiwa na, na mwaka na mimi naiepuka zaka kwasababu itakuwa haijazungukiwa na mwaka mali yangu pale waingia sasa sasa sitakufunga wajua jaribu we, ramadhani ikifika wasafiri yanudwdazao ulaya ndazako wapi utakuwa ni musafiri bwana Musafiri afai kufunga laisa minal birri asiyamu fi safar mtume asema kwamba si katika wema kufunga safarini wewe hutofunga wewe ankusomea na hadithi huyu atakuongezea na aya huyu na neno la mwanachuoni huyu lakini yakupoteza sasa watu sampuli hiyo wana adhabu kali mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala nimalizie ndugu zangu kama mtume alayhi salatu wasalam mtume ni msomi mtume mwanachuoni mtume ni mcha Mungu lakini angalia malezi ambayo kwamba yotulea nao tusitosheke na kusoma kwetu tusitosheke tu na kwamba sisi tutafanya ibada lakini hakikisha ya kwamba hivi vitu viwili uko navyo unayo ilmu umesoma na unazo tabia mzuri lakini pia usighurike na kila mwenye ilmu asokuwa na tabia na usighurike na kila mwenye tabia asona ilmu kwa sababu vitu vavyo pamoja ilmu iungane na tabia tabia ziungane na ilmu sio kila msomi ana tabia mzuri na sio kila mwenye tabia mzuri ni msomi ewe mola ehdini niongoze mimi Li ahsanil akhlaq kwa tabia mzuri uko juu ya tabia tukufu lakini pamoja na hayo Mwenyezi Mungu. haya ni mafunzo sisi. ukishajua furudhuludhui umejua arkanu sala, umejua arkanu iman, omba hii dua usitosheke na kujua mambo ya dini peke yake omba Mungu akupe na tabia kwa sababu uwezo ukawa na ilmu, na usiwe na tabia hiyo mtume aomba dua ee hey, mungu niongoze na uniongoze katika tabia mzuri zaidi la yahdi liasaniha illa ant hakuna mwenye kuongoza katika tabia isipokuwa wewe mungu wasrifu anni sayiaha niondoshee tabia chafu ya rabbi la yasrifu anni sayiha illa ant hakuna niondoshea tabia chafu isipokuwa wewe ndugu zangu alfarqu baina alilmi waalakhlaq tofauti kati ya ilmu na tabia kuna tofauti kubwa sana wako wanazuoni walioadhibiwa kwa ilmu waliokuwa nazo kwa sababu ya kukosa tabia mzuri wako waliokuwa wakifanya ibada lakini wakaadhibiwa kwa ukosefu wa tabia kwa wao kwa hiyo ndugu zangu waislamu usidanganyike na kila msomi asona tabia na usidanganyike na kila mzuri أصنع علمه، ي vivi توا في اللهم آت نفوسنا تقواها وزكي أنت خير من زكها، أنت ولي مولاها، وأنت ناصرها على من عداها. الله من الحق حق اتباعه، وارنا الباطل لباط نزكونة اجتنابه صل الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم والرحمة